Kwa hizi appointments za CS ambazo zimetokea leo, mimi kwanza ningependa kumshukuru Rais William Ruto kwa sababu amemteua Chebichi Lelei ambaye kweli ni hasla na ni hasla wa kweli. Lakini na uchungu sana kwa sababu alimwacha Mheshimiwa Caleb Kositany. Caleb Kositany ndiye alikuwa Deputy Secretary General wa chama ambayo William Ruto alianza naye akiwa Jubilee. Nakumbuka vizuri sana late night meetings ambazo Mheshimiwa Caleb Kositany alikuwa anaziattend. Nakumbuka zile barua ambazo Caleb Kositany walikuwa anajibizana na Tuju ili hali leo amewachwa nje. Majina naitwa Kelvin Kiplating, Youth President kutoka Uasin Gishu County. Leo tumeshukuru rais wetu His Excellency William Samoei Ruto kwa kutupatia nomination moja ya Rail Chebichi. Tumefurahia sana, tumesherekea kwa sababu hiyo ni ile inaitwa wana reward loyalty. Na tumefurahia sana kama wakaaji wa Uasin Gishu County. Kama vijana tumesherekea kwa kuona William Samoei Ruto ametu reward ile position moja ya vijana. Ingawa alikuwa ametu promise 70% of CS positions. Lakini at the end of the day, tunafurahia tu kwa sababu hiyo position moja tena sio kama bure. Tena kuna mtu anaitwa Itumbi, Dennis Itumbi. Radical, huyu jamaa alijikaza. Hiyo ni position moja ya kuonyesha kwamba ni muhimu sana ku reward loyalty. Huyu jamaa alifinywa, alinyanyaswa, akateswa, alipitia mengi kama sisi pia katika Uasin Gishu County. Tumefurahia sana na mimi nataka kuambia viongozi wa Rift Valley kwamba mkuje kwa pamoja, tunahitaji maendeleo. Hatutaki hivi tu ikue kutu kwa kisungumkuti. Tunasikia maendeleo kama story. Tunasikia CS cabinet secretaries wanatumwa, PS wanatumwa huku, lakini at the end of the day atuone maendeleo inaendelea. Nataka kuwaambia viongozi wa Rift Valley, mkuje kwa pamoja, tunataka kuona uongozi wenyu, tunataka kuona umoja, tunataka kuona maendeleo. Otherwise sisi wakaji wa Uasin Gishu na vijana tumefurahia hiyo appointment ya Rail Chebichi, na nataka kuomba William Samoei Ruto bado tupatie positions mingi ya vijana kwa sababu maendeleo ndo tunahitaji. Alafu sisi tutafurahia kuona vijana wakikuwa mentored as leaders.